The Endless Chapter, kipindi pekee ambacho kinakuletea makala mbalimbali ambazo zinatufikia kila siku hapa hapa Chat TV. The Endless Chapter inakujia kila siku za Ijumaa hapa hapa Chat TV. Kwa wale waliopata nafasi ya kusafiri kwenda maeneo mbalimbali, basi watakuwa wamepata nafasi ya kuona madaraja mbalimbali. Hasa siku ya leo sisi hapa tumekuletea orodha ya madaraja hatari zaidi duniani. Kwa leo tunaanza na Kuering Dragon Pass. Daraja hili linapatikana nchini China na daraja hili lina urefu wa mita 100. Daraja hili limejengwa pembezoni kabisa mwa mlima Tianmen. Mlima huu unapatikana China ya Kusini. Daraja hili lilijengwa kwa nia ya kuwavutia pia kuwasaidia watalii waweze kuona vizuri mandhari ya mlima Tianmen. Na ndo sababu kubwa ambayo imefanya daraja hili litengenezwe au lijengwe kwa kutumia vioo. Kuering Dragon Pass ni moja madaraja hatari zaidi. Unaambiwa kutoka daraja hili lilipo mpaka sehemu ya chini ya ardhi kuna umbali wa zaidi ya mita 1500. Ukiachana na Kuering Dragon Pass, daraja lingine ni Case kwa Chaka Paul Bridge. Daraja hili linapatikana nchini Peru. Unaambiwa daraja hili limejengwa kwa kutumia kamba kamba za miti na vibao vichache kabisa ambavyo vimeunda daraja hili. Na unaambiwa daraja hili hufanywa marekebisho kila mwaka. Na kwenye ujenzi wake, daraja hili huhitaji watu zaidi ya 1000 na watu hawa hutumia zaidi ya siku 3 ili kukamilisha ujenzi wa daraja hili. Daraja hili na urefu wa mita 28 tu. Daraja hili ni moja madaraja hatari zaidi duniani. Kwanza ukianzia kwenye vifaa au materials zotumia kutengenezea, ni materials ambazo muda wote zinaweza kukatika na kukutishia usalama wa mtumiaji wa daraja hili. Na hii ndo daraja la Case kwa Chaka Low Bridge kutoka pale Peru. Ukiachana na Case kwa Chaka Bridge, daraja lingine ni daraja la Kandinsky Bridge. Daraja la Kandinsky Bridge linapatikana nchini Russia. Kwa muonekano limeundwa na mbao ambazo zimechakaa kweli kweli. Na daraja hili lina urefu wa nusu kilomita na upana wake ni sawa na upana wa magari madogo haya. Hasa eneo ambapo daraja hili lipo kuna barafu nyingi pia upepo mkali ambao unavuma kila dakika. Wenyeji wa maeneo haya wanasema kwamba ujenzi wa daraja hili haukukamilika na ndo sababu kubwa kwamba daraja hili limeweza kuchakaa mapema na kiasi kwamba linatishia usalama mkubwa kabisa wa watumiaji. Hasa ukiachilia mbali kwamba daraja la Kandinsky kutaja kama daraja hatari zaidi duniani, unaambiwa mpaka leo hii hajawahi tokea ajali yoyote katika daraja hili. Ukiachana na Kandinsky Bridge, daraja lingine ni daraja la Hongya Glass Bridge. Daraja hili linapatikana nchini China. Unaambiwa daraja la Hongya Glass Bridge limetengenezwa na kujengwa kwa kutumia vioo mwanzo mwisho. Pia daraja hili linatajwa kama moja ya madaraja marefu zaidi yaliyojengwa kwa kutumia vioo tupu na lina urefu wa mita 445. Unaambiwa sio kitu rahisi kutembea juu ya daraja la Hongya Glass Bridge kwa sababu limejengwa kutumia vioo. Kwa hiyo ukiwa juu ya daraja hili unapata nafasi ya kuona bonde kubwa kabisa ambalo limefunikwa na daraja hili la Hongya Glass Bridge. Hasa daraja hili la Hongya Glass Bridge ni moja ya kivutio kikubwa kabisa cha watalii ambao huwa wanatembelea China. Na hilo ndo daraja la Hongya Glass Bridge pale nchini China. Ukiachana na Hongya Glass Bridge, daraja lingine ni daraja la Hussein Hanging Bridge. Daraja hili linapatikana nchini Pakistani. Hussein Hanging Bridge linatajwa kama daraja hatari zaidi pale nchini Pakistani. Kwa utaalamu zaidi wanasema daraja hili limejengwa kwa kutumia kamba na vijimbao vidogo vidogo ambavyo vimepangwa kwa kukadiria hatua moja ya binadamu. Daraja hili limeundwa na zaidi ya vibao 350. Hasa daraja hili limekatisha katikati ya mto mkubwa kabisa ambapo daraja hili sasa liko juu ya huo mto.
Kwa upande wa historia, daraja hili limewahi sombwa na mafuriko, lakini kwa sababu ya umuhimu wake basi likafanywa marekebisho na mpaka leo lipo na watu wanakatisha, lakini linatisha kweli kweli. Na hilo daraja la Hussein Hang Bridge kutoka pale nchini Pakistan. Ukiachana na Hong ya Glass Bridge, daraja lingine ni daraja la Royal Gorge Bridge. Daraja hili linapatikana nchini Colorado. Daraja hili limejengwa juu ya bonde kubwa kabisa. Unaambiwa daraja hili lina urefu wa mita 384, pia lina upana wa mita 5.5. Urefu wa kutoka chini ya bonde hili mpaka lilipo daraja hili la Royal Gorge Bridge ni umbali wa mita 268. Daraja hili lilijengwa kwa miezi 6 tu na kukamilika kabisa, na wanasema kwa utaalamu kabisa liligharimu zaidi ya dola 350,000 za Kimarekani. Royal Gorge Bridge pia linatajwa kama moja ya madaraja hatari zaidi duniani. Ukiachana na Royal Gorge Bridge kutoka pale nchini Colorado, daraja lingine ni daraja la Puente de Ojora Bridge kutoka pale Mexico. Daraja hili limejengwa kutumia mbao na ni moja ya kivutio kikubwa kabisa cha utalii pale Mexico. Daraja hili pia linaunganisha mji na machimbo ya madini. Kwa daraja hili lina urefu kidogo kutoka kwenye huo mji ambao limeanzia mpaka kwenye hayo machimbo ya madini. Daraja hili ni moja madaraja hatari zaidi duniani, na hii ni kutokana na matilio ambazo zimetumika kujenga au kujengea daraja hili. Pia urefu wa daraja hili kutoka kituo kimoja mpaka kituo kingine ambapo limeishia. Kwa makadirio daraja hili lina urefu wa mita 275, na hili ndo daraja la Puente de Ojora Bridge kutoka pale Mexico. Eshima Ohashi Bridge, daraja hili linapatikana nchini Japani. Eshima Ohashi Bridge ni moja daraja hatari zaidi duniani, kuanzia kwenye muonekano wake likiwa na mteremko mkali kabisa, wakati huo likiwa na mlima mkali kabisa, na hii inategemeana na uelekeo wa msafiri au mtu anayepita juu ya daraja hili. Daraja hili linaunganisha miji miwili ya huko Japani. Kwa hiyo ukitaka kuhama kutoka kwenye mji mmoja kwenda kwenye mji mwingine, lazima upite kwenye daraja hili la Eshima Ohashi Bridge. Daraja hili lilijengwa katika muonekano huu ili kuruhusu meli ziweze kupita sehemu ya chini ya daraja hili la Eshima Ohashi Bridge. Makala hii imeandaliwa na kusimuliwa na Mr. A to Z kutoka Chal TV. Sisi tunakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, pia kushare kwenye channel yako pendwa kabisa ya Chal TV. Asante na karibu tena.